Viongozi wa chama cha ODM sasa wanasema maisha ya gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati yamo hatarini. Wakizungumza mjini Kisii mapema hii leo wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, walitoa makataa ya siku 14 kwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuwakamata wahusika wote waliozua vurugu katika soko la Nyakembene mapema wiki hii. Wanamtaka kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro kuandikisha taarifa na idara ya polisi kuhusu kisa hicho kilichoacha wengi na majeraha. The governor went about issuing bursary forms in Nyakembene, in the same ward in South Mugirango. Armed men stormed the meeting with gunshots, rending the air. Many people were injured in the resulting stampede. Some, including the governor's security detail, suffered gunshot wounds. And the DCIO here has confirmed to me that that gentleman is still in office. It turned out in hospital. It turned out that those gunmen were in fact police officers.